It has been a great day for street families in Chukwutaung as they met merry to early New Year celebrations organized by volunteers and a few sponsors. The event that took place at Chukwutaung Municipality grounds was prepared and served at the open ground by street boys and girls. Kelly Ruigi, one of the organizers, said that they were not only feeding them but also conducting a medical checkup and motivational talk on drug abuse. She added that the event was the third since 2016 when they started making merriments for the street children. Leo tuko na street party. Street party is where we come out, the street families, the streets, you know, families that have grown in the street na wale vijana wenye wako ndani ya street, tuna have a party, kama Christmas party, nothing formal, nothing really, you know, mutaratara, it's just something. Tunakuja, tunafurahi, tunapika, tunadance, ndio nasikia muziki huko. As in, tunahave a very good time. Tuko na medical check-up, tuko na team ya madaktari, wanatoka hapa Chuka Hospital, wanakuja, wafanyia medical check-up, sino macho, afya, na pia tuko na motivational speakers, wanakuja kuongelesha juu ya drug abuse and, you know, substance abuse. Na pia tuko na, you know, tuko na part of activities wenye pia wao wenyewe wanajifanyia wao wenyewe. Si lazima tu kukula. Parting, mentorship, na pia tunaangalia pia afya. Well, what has really happened is, nimeifanya for the last 3 years consecutively. Na kusema ukweli sifanyi peke yangu. Like sahi, mimi initiative tu ni kuile kuianza tu. Naambia marafiki zangu wa karibu, nataka kufanya hii street party na watoto. Na wanani support, wanakuja wanatoa ile kitu wako nayo, wananunua unga ya chapati, mchele, wanaleta manguo. Like sasa sahi tuko na sponsors ambao our main sponsors tuko na Mahiga, Mahiga Homes, tuko na EJF Foundation, tuko na Red Cross, unawaona hapa wanawasaidia kupika. Tuko na D Family ndio wametupatia vyombo, hizi vyombo unaona tukipikia nazo hapa. Tuko na Gracious Cakes ndio wametupatia ile keki ambayo tutakata. Tuko na, you know, ni celebration, ni party. So lazima tutakata. Tuko na Talent Search ambao pia walinunua unga. So tuko na ni watu wengi as much as siwezi sema naifanya peke yangu. Back on the street, back on the street, back on the street.